Kwanza nafurahi kwa sababu nimesikia juzi Raila Odinga akizungumzia kwamba serikali yake iwapo ataiunda itaweza kutilia mkazo ile ambayo alisema kwamba model ambayo italeta kuleta maendeleo katika rural Kenya. Na vile vile akazungumza akasema kwamba lazima chama chake ki ni mbinu ambayo itahakikisha viwanda vyetu vya kisasa, viwanda vyetu vinaimarika ama vinalindwa kulingana na bidhaa ambazo zinatoka katika nje ya nchi. Kwa ile lugha ya kimombo inajulikana kama local cottage industries. Na akazungumza kwamba vile viwanda wale mojawapo ya wale ambao ni walengwa katika vile viwanda ni wavuvi wetu, watu wa jua kali, mama mboga, wale tailors wetu. Na hiyo nashukuru kwa sababu sasa Raila Odinga ameanza kufikiria kama wale wa Kenya wale wengine. Lakini nimekumbusha kwamba yeye amechelewa, alikuwa na nafasi kumsikiza naibu rais alipokuwa akiandika BBI. Naibu rais alikuwa anazungumzia kwamba lazima pia yawepo mapendekezo ya yale ambayo ataweza kumsaidia mwananchi wa kawaida, yule ambaye anajulikana kwa kizungu kama hustler, kukuwepo na guaranteed minimum returns kwa wakulima wetu wa maziwa, wa majani chai, wa kahawa, wa miwa. Lakini yeye alipuzilia mbali akasema kwamba gari lilishaondoka na ile gari ilikuwa lina breki. Katika mambo yake ya kawaida ya kusema kwamba hakuna yeyote ambaye atasimamisha rege. Kwa hivyo ningependa kuambia Wakenya kwamba Raila Odinga amekuwa mtu ambaye anakopi naibu rais. Amekuwa mtu ambaye pia ameona kwamba Wakenya wote wameshaamua kwamba mtazamo wa naibu rais William Ruto ndio mtazamo ambao unakinzana na fikra ya mamilioni ya Wakenya kwamba wale ambao wanaishi chini ya pyramid wao ndio wakuwe walengwa katika mipangilio yote ya serikali. Kwamba wale ambao wanajishughulisha na kufanya biashara kidogo ya kuuza mboga, wale vijana wa boda boda, wale watu ambao ni wanashona nguo rejareja, kwamba hao ndio lazima walengwe kama Kenya ina mpangilio ya kuweza kuafikia malengo yake ya mwaka 2035 ya kuboresha uchumi wa wananchi wale ambao ni wa kawaida. Kwa sababu unapoangalia kwamba alikuwa anatupika sisi vita kwamba tulipokuwa katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta tulikuwa tunazurura kufanya kampeni badala ya kumsaidia Rais Uhuru Kenyatta. Sisi tuliondoka tukampatia yeye nafasi kupitia katika ile handshake. Sasa yeye pia ameanza kufanya kusurura hapa na pale. Kwa hivyo Raila Odinga ni mtu ambaye hana fikra zake, ni mtu ambaye anakopi. Na Wakenya sasa wameshairevuka. Hawana haja na kutembea mtu ambaye anakopi, lakini wana kila sababu ya kujifunia ya kutembea na wale wenye kubuni mipangilio ile mzuri. Na wale wenye kubuni mipangilio ile mzuri ni sisi wale ambao tu katika hustler nation. Ningependa pia kusema hivi kwamba Kenya hii sisi wote ni wananchi wa Kenya, na kama Raila Odinga anamaanisha katika juhudi zake za kuweza kuwasaidia wananchi wa uchumi wa kawaida, sisi katika Hustler Nation tuko tumeanzisha fugufugu masichinane kila sehemu ya Kenya ambapo watu wa sehemu tofauti wanaketi chini na kutoa mapendekezo yale ambayo wangependelea serikali ambayo itakapokuja ya 2022 iashirikishe katika manifesto zao. Manifesto ambayo itahakikisha uchumi wa mwananchi wa chini unaweza kupanda. Na hii inalenga pia kuwemo kufufua zile local industries ambazo zilikuwa zimesambaratika. Zile local industries ambazo zilikuwa zimefungwa kwa sababu ya mazingira mbovu ya kufanya zile biashara. Kwa hivyo namchallenge bwana Raila Odinga kwamba aende kule Nyanza anapotoka afanye mkutano, ile economic blueprint, ili
na akuje sisi Hustler Nation tutampatia zile guiding notes ambazo zitafanya kwamba yeye aweze kushiriki katika hali ya kuzifuata ili aweze kuleta ile mapendekezo kule Hustler Center, alafu tuzishirikishe pamoja na blueprints zingine kutoka nchi zote katika makaunti zote zetu za Kenya hapa, katika constituencies zetu za Kenya hapa, tuweke kwa pamoja ili tuweze kuwa na blueprint moja ya kitaifa ambaye itahakikisha kwamba mwananchi ambaye anaishi chini ya pyramid anapata afueni kwa kwamba kutakuwa na serikali ambayo itakuwa na jali ama na kuweka mipangilio ya kuweza kufufua uchumi ule wa chini zaidi kwa wananchi ule wa kawaida. My joy and happiness that recently I had Raila Amolo Odinga change his tune from Tibim Tialala to advocating for an economic model that will spur economic growth at the rural centers in what he called what he referred to as economic development for rural Kenya. He has also talked about the issue of having a model that will protect our local manufacturing sector. And he defined the local manufacturing sector to fall within the brackets of mama mboga, of our local tailors, and our local blacksmiths. But even I've said that I'm happy, but I also want to register my disappointment. On the other hand, because the coin has two sides, that even though he means well, it appears that he has come to terms of what we have been calling bottom-up economical approach. But I want to remind him that he had an opportunity to implement what he is currently talking about. If I look at the handwriting of the BBI bill, that handwriting is his handwriting. He is the person who drafted the BBI bill in the infamous Nobody Can Stop Reggae, but unfortunately reggae was stopped by COVID-19 and our courts. So I want to remind him that he had an opportunity to put what he's talking about into the bill.